Na usi ni Tonde jameni. Tonde, unafanya nini hapa? Sinafikia nimekuacha huko Busia unakuja kufanya nini hapa? Mimi nani? Tonde. Tonde. Kwani macho yako ndio mbaya? Mimi najua Tonde. Si ni wewe? Mimi sijui Tonde. Ni wewe. Mimi si yeye. Hapana, hebu kwanza nisaidie nje mmoja hapa. Sina bana. Sina pesa na tena mimi. 1000 una sio? Yeye. Acha ushenzi wewe bana. Watu wapo tena mnasumbuanga sana. Naomba